Hata afadhali ile mimba ilitoka. Woi! Woi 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 woi, ile mimba kama ningezaa. Woi! Woi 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 woi, kama ningezaa ile mimba. Sai sasa sijui ningekuwa niko mgeni wa nani sai. Wewe unaona kama ningekuwa mgeni wa nani kama ile mimba? He? Kama ningezaa ile mimba. Hey! Kama baba Alphonse wala anatoa kitovu, jamani ningekuwa mgeni wa nani at 40. Naanza kukimbaza sana na mtu at 40. Lakini huu Mungu huyu. Lakini huu Mungu saa zingine akona jokes zingine. Aliamua tu akasema asubuhi tu akasema hii kitu hawezi kaa hapa. Toa akatupa huko. Da bedo wendo nga inluo. Kadi na nyolo nyathio mundicha. Mayo, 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 mayo. Saa hii ingekuwa kesi ingine. Ningetoa huu mtu kwa skin yangu namna gani? Guys, you know what I learned, eh? As women, sometimes we are not real to ourselves. Sasa mbona sikuishi kidogo kidogo kwanza kabla hiyo. Anyway, when he came into my life, I was ready for a baby, okay? I was entirely ready for the baby. I was ready for a baby. Na ndio maana yake by the time Omosh anakutana na mimi, nilikuwa nimeenda Ulaya kununua mtoto because I have the money. Okay? So, alipokuja alipata kama niko tayari, unaona? Sisi nilikuwa mjinga. Nilikuwa niko tayari mimi kuzaa. Lakini sasa ya wapenju. He. Sasa kangekuwa hapa hivi na tumata kutoka kama baba yake anazunguka hapa kwa hii komba. Ningekuwa sasa baby number what? Eh, wangi nikadi ilunga no chotu maberi nyajosi. Wangi nikadi na aluoko rale pigilepa. Anyway.